Punya murid yang doanya negara, mati agak minta ini yang muatan ini. Ini yang wali tuan yang kaya. Bishop Wakwan, kan ini nyut cerita kutsi mau doa gini roh, kui gini roh mau kuat dia agak minta ini yang muatan ini. Atau imana ni mereka ni, nama dia wakil, nama itu kio, negara yang muatan ini, nama itu mereka makin matre maiki. Dei ni wa kata ke limo ayo FC. Bisa gua ku ada di baru tito ya kan nama kone kan ya gereru apa heo ta kara medi ya yo media. Ko mani ana ko idore de la heo ne maru tito. Da ko tika ko la ke yo na ihenya na ne moye horosio. Thank you ne ko tika ko mai gere la moko dei ne wa de ko dei de vi to de amor yo me ya ron. Ako pe karai. Unajua ni vizuri nisemee hapa kulingana na katiba yetu mpya. Unahakikisha kwa ng'ombe na amepewa kazi ya missions kufungua makanisa. Na atakuja hapa na akutane na hawa wahubiri na waambie kwamba mwaka huu ukiisha kama hujafungua kanisa moja hapo basi. Performance contract. Sasa unionyeze unaletea makanisa mazao. Sio unakula kanisa lakini unajenga. Na kanisa imepanga kwamba hakuna mtu hata mwaka ujao ukitaka kuchaguliwa kiti ya kanisa lazima uwe umesoma TEE, Theological Education by Extension na ukapita. As hapo unaweza kuanza certificate. Naweza sasa kusema unataka kiti ya kanisa. Lakini kama hujasoma is not there. Na hatutakuwa tukiwekelea watu mikono haraka haraka watu wasome na wajue. Sababu watu wakijua kanisa litasimama. Kwa sababu ya muda sitasema mengi. Lakini vile tunafanya tukiwawekelea watu mikono ni kwamba mtu yuapiga magoti. Akipiga magoti tunachukua mshumaa tunamwahishia anashika na mkono wake wa kulia anainua juu na askofu anaweka mikono juu ya kichwa yake na anaomba madhani akiamwakiwa roho igurulia mundu huyo ndugu yake anigeza atore ewa kutene na tene anigeza kukena gema mwoka gerede au mudenya inya waroho waku mudenya Mwale idagi ya mwikiri na mwame ya gilele Inya maroho dira matuko maake magandila Ane damu hoera atuike muumiliru Apo askofu atakupiga kofi moja Paka aone kama utafushia Akiona utafushia Atakueka msaraba Seme basi Kama wewe We muumiliru Dugu katika jaya msaraba Alafu askofu atainua mkono wako atakwambia simama imara na wewe askari mwema wa Kristo katika kanisa la IPC kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na wewe unasimama imara? Sawa. Mwana ndio gatishi yako ndio mafatidilio na mai, atiga tunakuleka shaitani ambayo na make madhino ambao utaendafata na tendego tunahindi shio the bible ite uhoro wa kumudheru eru mwadha niso ono maromeri ya makeruta na magadhi nambere matego tirika na makeruta makili uhoro wa kumudheru tunarete kumaigiri na moko wata ule atumo aku adheru mekara na maiga gira nuga tashia kumoko na maka yuro nilo kumudheru toha ya mwadha niso kumaigiri na moko kumaigiri na moko kuma kumari ya maungi ngedo mama gangire no magita gire Boko kwa kukuli guru liyao, nimekuja noto liya nohota liwa maulu mwode. Boko kwa kukuli guru liyao, nimekuja liya maulu mwode. Boko kwa kukuli guru liyao, nimekuja noto liya nohota. Kima kita kire na moko wa kumauge. Mayuri liye roho wa kumadelu. Roho wa uge, roho wa omenye, roho wa utaro, roho wa wetikila maulu mauge. Nigini kita wakuka na gema, umaita kire liye omudenye. Ime ya roho wa kumadelu. Maroga miyewega, na umaumiri liye. Ini adalah materi yang digadisi aku guna. Ayam madna ni cukup mahir roda nak kehoti.
yapo amukagira mwili waku na dhakame yaku twa hoya mili yawe hagiyo ni mehia ndaragiyo ni mwili wa Kristo oleo dhakame ya Kristo ikiro dharagiyo marahoma nido matule marina rahoma dhani na mili ina hinya mahiyo di mawega wa mwili ono wa meshiri umali itagia na umamenya gilide umatule dhini waku chika jina na Mungu Baba Mwana na Roho Mtakatifu amen sasa hivi kitu cha pale kidogo Hebi mo Israeli mewero ini. Ni mali ile mugate mekorwe mwe. Na gutiro no mwe wa taule ile. Mali dikana ruo rwa misi. Mwatika akwata ero ya ndo ali athere. Muriana gera hamwe na mukanywa nera hamwe. Na gudoma thaini wa Ayubu 10 na mugwanja no hari wa gatano. Acio muriana gera nao ni tuinaga wega muno. Ada tona lena tu kanywa nao aduka ratu gebe kanya oka ruso mura ke ruo ile kemwe wada kana wikyo yo chivito wabari tonu watu kagwa tano ya lea leru nara tamo adhani kende ya mura lea leru nara tamo adhani ukisho kore ya mure ya nagina nake na mkanyo nake umudhi ya mao numa shini shini ya inasema Job 17:5 Shana shi akuni gora maitha. Tiga Ayubu 10:1 wakai kana. Shana shi akuni gora ma. Kuadra mo hala shana shi biture ina maitha. Wa shara shana ina maitha. Na do to yuti ko gora ma. Kana ni mara ni na mwene utura wa kana ya tura ma. Kana wa hali kisa. Kitana en komunita ta pada kan sema Elias. Kuma